Hallelujah, salvation and glory, honor and power to the Lord our God. Hallelujah, salvation and glory, dominion and reverence to the Lord our God. Hallelujah, salvation and glory, worship and praises to the Lord our God. Hallelujah, salvation and glory, honor and power to the Lord our God. For the Lord is worthy, the Lord our God is mighty, he is kind, he is wonderful. For the Lord is worthy, the Lord our God is mighty, he is kind, he is wonderful. God is worthy of praise, he is worthy of praise. Oh, worthy, worthy, God is worthy of praise, he is worthy of praise. Oh, worthy, worthy. Asante sana watu wa Mungu mahali popote mlipo. Ningependa pia kuchukua nafasi hii niwakaribishe tena kwa kipindi hiki. Tunataka tuweze kuwa na wakati wa maombi kwa sababu tunahitaji Mungu wakati huu ili tuendelee na kumkabidhi mahitaji yetu. Maana tunajua kwamba Mungu wetu anatusikia na ametuahidi katika neno lake kwamba tumuite wakati wa mateso atatuokoa na sisi tutamtukuza. Na kabla hatujaomba, ningependa tuweze kusoma fungu katika kitabu cha Zaburi 121 na iweze kutuongoza tunapomkabidhi Mungu mahitaji yetu. Na nitasoma kwa lugha ya Kiingereza, Zaburi 121. Biblia inasema hivi: I will lift up my eyes to the hills, from whence comes my help. My help comes from the Lord, who made heaven and earth. He will not allow your foot to be moved. He who keeps you will not slumber. Behold, he who keeps Israel shall neither slumber nor sleep. The Lord is your keeper. The Lord is your shade at your right hand. The sun shall not strike you by day, nor the moon by night. The Lord shall preserve you from all evil. He shall preserve your soul. The Lord shall preserve your going out and your coming in, from this time forth and even forevermore. Na kwa hivyo, Biblia inatukumbusha kwamba hakuna mahali pengine tunaweza pata msaada ila kwa Mungu. Na kwa hivyo, wakati wote wa changamoto, anatualika tuweze kumuita. Na ako tayari kusikia, na sio kusikia tu, ako tayari hata kutusaidia na kujibu maombi yetu. Tunajua kwamba kama watu wa Mungu na kama wa Kristo, changamoto za dunia hii hazibagui,
zinapata kila mtu, na kwa hivyo ni vizuri kila wakati kumkabidhi Mungu mahitaji yetu. Tunajua hata miongoni mwa Wakristo wenzetu na hata washiriki wa makanisa yetu, wengine wameathirika kwa njia moja au nyingine kwa sababu ya changamoto zinazoendelea. Kuna wengine wenzetu ambao wako katika mstari wa mbele kuwasaidia wale ambao wameathirika na janga hili la corona. Na kwa hivyo ni vizuri tu wakumbuke kwa maombi. Wengine ni madaktari, wengine ni maaskari, na katika kipindi hiki wanashughulika sana. Na tunawaombea Mungu ili aweze kuwakinga na kuwalinda wanapowahudumia watu wake, na wao wasiweze kuathirika. Na tena tunajua kuna wengine wenzetu ambao wanapitia hali ngumu, maana wengine hawawezi kuendelea na kazi, wengine kazi zao zimesimama, na wengine wamepungukiwa na mahitaji ya kutumia kila siku. Wengine wanapata changamoto kupata pesa ya kununua chakula, wengine kupata pesa ya kulipa nyumba ama stima, umaji na vitu zingine kama hizo. Kwa hivyo wakati huu tunauchukua ili tuweze kuwaombea. Na tena kuna wengine wenzetu ambao wamewapoteza wapendwa wao. Wengine ni wenzetu tunawajua. Tunakumbuka mzee wetu Joseph Oyugi ambaye amelala. Katika kipindi hiki kigumu ni wakati wa kukumbuka familia yake, ili waendelee kupata nguvu na faraja, na pia wanapoendelea na mipango ya kumpumzisha, tuzidi kuwa support na kuwaombea. Pia ndugu yetu Mushiri, na pia baba yake ambaye tunamfahamu Elder Karugu, wamepoteza mpendwa wao. Dada ya Mushiri Charity Wambui aliweza kulala pia. Ni wakati mzuri tuweze kuwakumbuka. Na pia huenda kuna wengine ambao wameathirika kwa njia moja au nyingine, hebu tuweze kuwakumbuka katika maombi. Kwa hivyo nachukua dakika hizi ili niweze kuomba, kuungana nami mahali popote ulipo, na wewe uweze kuwataja katika maombi. Hebu tuweze kuomba. Baba wetu wa mbinguni na Mungu wetu ishie milele, katika kipindi hiki tunakushukuru kwa sababu haujatuacha, uko pamoja nasi na unaendelea na kutuhifadhi na kutukinga. Na sasa tumekuja mbele zako kuwaleta wenzetu, washiriki wenzetu ambao wanapitia katika changamoto mbalimbali. Kwanza kabisa tunaomba kwa ajili ya wenzetu ambao wengine ni madaktari ambao wanawahudumia wale wameathirika na janga hili la corona. Tunawaombea ili uwalinde na uwakinge. Wanapoendelea na kuwahudumia watu wako, waweze kuwa salama mikononi mwako. Wengine ni maafisa wa usalama. Wanapoendelea na kuhakikisha kwamba tunazingatia maagizo yaliyotolewa kwetu na viongozi wetu katika serikali, hata wao wako katika hali ngumu. Tunawaombea pia hata wao uweze kuwalinda na kuwakinga, na ili pasiwe na hata mmoja ambaye ataweza kuathirika. Pia miongoni mwetu kuna wenzetu ambao wamewapoteza wapendwa wao. Tunakumbuka familia ya mzee Oyugi ambaye umemruhusu aweze kupumzika. Wakati huu mgumu, tunaomba uweze kuwafariji, uweze kuwatia moyo na kuwapa matumaini. Na pia familia ya ndugu Mushiri pamoja na baba yake Elder Karugu, ambao pia wamekuwa wenzetu katika imani, tunawaombea katika kipindi hiki kigumu. Endelea kuwashika mkono, endelea kusimama nao na kuwaongoza katika mipangilio yote. Na zaidi ya yote, tukiomba uweze kukumbuka wenzetu ambao wanapitia hali ngumu sababu wamesimamishwa kazi, wengine wanapitia changamoto ya kupata chakula, kupata pesa ya kulipa nyumba na kushughulikia mahitaji mengine. Mungu wetu, maana umeahidi kwamba hautatuacha hadi mwisho, tunaomba uweze kuwasaidia, pasiwe na hata mmoja ambaye atakosa chakula au mahali pa kukaa au mahitaji mengine ambayo wanahitaji. Na sasa tunaomba ubariki
washiriki wote mahali popote walipo, uzidi kuwalinda na kuwakinga na janga hili la corona, na tukiomba kwamba uweze kusaidia ili janga hili liweze kupita na watu wako waweze kurudia maisha yao na kuendelea na kazi ambazo umewapatia. Lakini zaidi ya yote, tunaomba utusaidie katika kipindi hiki tuweze kukukaribia zaidi, ili hata janga hili litakapopita, sisi wote tuweze kuangalia nyuma na kusema kwa kweli, janga hili limetusaidia kupata nafasi ya kufikiria na kutafakari kuhusu uhusiano wetu na wewe, na ili tuweze kuwa tayari wakati wote kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Asante sana kwa kusikia ombi letu. Tumeomba kwa imani katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. God is worthy of praise, worthy of praise, oh worthy, worthy. God is worthy of praise, he is worthy of praise, oh worthy.